Mpenzi mtazamaji wa Minibuzz, karibu kwenye njia mpya ya kushiriki moja kwa moja katika mada zetu kupitia swali la wiki kwa njia ya SMS, ambapo swali letu la wiki hili linahoji, je, utaruhusu mtoto wako wa kiume kuchezea mdoli? Tuma jibu lako kwa kuandika ndio au hapana kwenda namba 0789844484. Narudia namba 0789844484 na utatozwa gharama za kawaida kabisa. Na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa kabla ya kufika saa 6 usiku na matokeo utayapata hapa hapa kwenye Minibuzz wiki ijayo. Nitarudia swali. Je, utaruhusu mtoto wako wa kiume kuchezea mdoli? Tuma jibu lako kwa kuandika ndio au hapana kwenda namba 0789844484. Narudia kwa mara nyingine. Tuma kwenda namba 0789844484. Okay, sawa, tumerudi tena baada ya mapumziko kidogo na nafikiri tunaikumbuka ile mada yetu ya kwanza. Ndio, mada yetu ya kwanza inasema hivi: athari za michezo ya watoto kijinsia. Ehe, labda tu tungeulizana. Tukumbuke kule ambapo tukumbuke utotoni kwetu. Tulicheza michezo gani hasa? Baba kule shabiki wa Yanga. Yanga mwenzangu. Sema shuka yangu ni nyekundu. Sipi watanitengenezea ajali. Pata na mimi. Eti baba, kipindi ambacho uko mtoto, michezo gani hasa ulikuwa unacheza? Sister, mimi kwa kweli michezo yangu sasa nilikuwa napenda sana kucheza mpira. Tokea nikiwa nilipokuwa darasa la 4 nilipokuwa naelewa wa maisha yangu kuwa mtu mzima sasa kidogo. Kwa kweli nilikuwa napenda sana mpira tokea utoto wangu sana. Tokea mdogo. Dada. Michezo ya kitoto ilikuwa kama rede. Ehe. Michezo ya watoto wa kike. Rede, kamba, labda mdako na kadhalika. Lakini labda tungejiuliza swali lingine. Hivi kwa nini kwenye jamii tumetenga michezo ya watoto wa kike na tukasema na hii ni michezo ya watoto wa kiume? Mimi nadhani sio kwamba tumetenga. Inakuja tu. Tukiangalia katika enzi za zamani sana, enzi za nyuma, enzi zetu sisi. Vijijini unakuta mtoto mdogo anajikuta yuko katika kundi la aidha jinsia ya kike, jinsia ya kiume. Sasa na michezo ile inakwenda na makundi yale. Hiza upande wa kike, upande wa kiume. Kwa mtu atajikuta anajifunza labda kwenda kuporini kuinda ndege. Ni michezo hiyo, kujificha na kadhalika. Ni vitu ambavyo vinamjenga kulingana na jinsia yake. Kwa hiyo sio kwamba imetengwa ile tumetenga sisi, hapana. Inakuja tu kiasilia. Na hii michezo ya kujificha, unajua hii imenisaidia mimi kwa kiasi kubwa sana. Kujificha ile imenisaidia nikidaiwa na mtu deni. Na inasaidia sana kwa sababu inatengeneza mazingira kuanzia utotoni mpaka unakuwa mkubwa unajua vile ya kukwepa. Okay, asante sana kwa michango mitatu ambayo tayari imeshapita. Lakini okay, kwa sababu mada yetu ni pana, basi tungeenda kwenye zama ndani tukapata maelezo kidogo kuhusiana na hii michezo ya watoto na kutengwa kwamba kuna michezo ya kike na michezo ya watoto wa kiume. Twende kwenye zama ndani. Ipo sababu nyingi ambazo zinapelekea watoto wa kiume na wa kike kupewa michezo tofauti. Kwanza ni mila na desturi. Na hapa tunapozungumza mila na desturi ni mila ambazo zimejengeka miongoni mwa Waafrika wengi, kwamba jamii nyingi zimeweka mgawanyo wa shughuli za kufanya kwa watoto wa kiume na watoto wa kike. Kwa hiyo ni kutokana na huo mgawanyo ndio ambao umepelekea hata michezo, kwa maana imeathiri mpaka hata shughuli mbalimbali na hasa michezo ambayo watoto wanakuwa wanafanya inakuwa imejirekeza kwenye huo mgawanyo. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa watoto wanapokuwa wanakuwa wakiamini kwamba kuna baadhi ya michezo ambayo watoto wa kiume wanapaswa kucheza na watoto wa kike wanapaswa kucheza. Na kuna michezo ambayo watoto wa kike hawapaswi kuicheza kwa sababu tu inaonekana ni ya kiume. Na watoto wa kiume hawaichezi hiyo michezo kwa sababu tu inaonekana ni ya kike. Kwa hiyo mtoto anakuwa kwenye makuzi ya namna hiyo. Na hii imekuwa na athari kubwa sana hasa kwenye ustawi wa jamii. Unajua mtoto anapokuwa ndipo anapojifunza. Na hakuna fursa kubwa ya kujifunza binadamu
kama anapoanza kujifunza huko akiangali mtoto. Kwa hiyo unapomnyima hiyo fursa, unamnyima nafasi ya yeye kuwa mbunifu zaidi, kwa sababu anapoanza kuchezea michezo kwa mfano mechanics, anapoanza kuwa mdogo, unaweza kuona mtoto namna ambavyo anakuwa na hamu sana ya kujifunza. Gari si imeharibika, ana act kama gari imeharibika, mara anasema anaingia chini ya gari. You see, ile inaonyesha ni namna gani ambavyo huyu mtoto ni mbunifu. Wakati mwingine unaona mtoto anaendesha gari, geti limefungwa, geti limefunguliwa. Si hapa kuna trafiki. Anazungumza hayo maneno, maana yake anaanza kujifunza akiwa mdogo. Maana yake akiwa mkubwa atakapokuwa akiwa na uwezo wa kuendesha ile gari, atakuwa ni mtaalamu mzuri, atajenga ule utaalamu kwenye fani yake. Baada ya kutoka kwenye Zamandani, wakati mara kwanza tunachangia, tulisema, nafikiri wachangiaji wote walisema kwamba michezo tumejikuta inajitenga yenyewe. Hii wanacheza watoto wa kike na hii wanacheza watoto wa kike. Sasa leo maisha yetu sasa hivi umerudi nyumbani, umemkuta mtoto wako wa kiume anachezea mdoli au anajipikilisha. Nasonga ugali ya matope. Utamruhusu acheze huo mchezo ama una binti yako? Umerudi, umeanza sasa kumkuta binti yako mdogo tu ameanza kucheza mpira wa miguu labda, au ndio anachezea hayo magari ya watoto wa kiume ambao tumezoea hivi. Utamwacha, utamruhusu mtoto wako aendelee kucheza hivyo vitu? Mimi hapa nilipo mpaka sasa hivi na watoto watatu. Mmoja amefaulu, lakini aliniambia, baba, mimi siwezi kuendelea na masomo ya sekondari, nataka ufundi. Lakini kutokana na hilo nikaliona, nikachukua talenti yake nikampeleka moja kwa moja. Mafanikio yake nayaona, wadogo zake navyowaona hata sasa hivi. Kuna Angela, tuko Mbezi. Mimi mpaka sasa hivi huwa najiuliza maswali. Hakuna siku namkuta amekaa na mtoto wa kike. Ni wa kike, Angela ni wa kike. Hakuna siku nimekutana amekaa na watoto wa kike wenzake. Ukija sasa hivi unakuta amekaa na watoto wa kiume wengine. Mambo anayofanya ni mambo ambayo huwa anajiuliza. Naambia mamake. Mamake huwa kidogo ni huwa anajiuliza, sisi watu wa Moshi bana tuna tabia za mtoto wa kike bana hivi. Sisi sasa mimi nilimwambia mwache. Kwa michezo gani ambayo hasa anacheza? Michezo anayocheza hasa mpira. Mpira wa mguu. Yaani anafanya tena kwa kiwango kikubwa. Na ni huwa nasema mwache. Figure stars. Yaani anakwenda vizuri na nasema tu ni kwa sababu mazingira ya Mbezi, unajua hajakwenda kama tunavyo ilikuwa naishi kama Ilala au kule Temeke. Angeweza move from one place to another. Lakini namaanisha kwamba mimi nitamsupport na mambo atakwenda. Na kama nyinyi mnavyozungumza kwamba watoto ni muhimu, unachokiona na kifanya mwache. Kwa mfano mimi kipindi bado niko mdogo nimekuwa sana na watoto wa kike. Sisi tulikulia kijijini huko Kigoma, tulikuwa tunacheza sana ngoma za asili. Ukiangalia mara nyingi zile ngoma za asili zilikuwa zinaendana na michezo ya kukata viuno, kucheza kufanya nini, umeona? Baada hapo nimekuwa sana katika hiyo michezo ya kucheza sana na watoto wa kike, kama kujipikilisha vyombo, kucheza kombolela, sana tu michezo ya kike nimecheza sana. Hii tukiangalia kwa mfano upande wa kukatika au kufanya nini, imenisaidia sana. Kwa mfano kuna kipindi nilikuwa jeshini, nilipokuwa kule nilipelekwa kwenye kitengo cha ngomakoi. Ngomakoi ni michezo ya ngoma ambayo mnakuta mnakatika sana. Sasa ile michezo ya kukatika na kufanya nini ilinisaidia sana kipindi cha utoto, ilinisaidia mpaka ikaniendeleza kama kipaji. Nakumbuka kipindi cha mwisho nilicheza, nilikatika mbele ya umati. Paka yani nilimwagiwa hela na nasema ni maofisa mpaka nikashangaa mwenyewe. Kwa kuna vitu vingine, sio kwamba michezo fulani anayocheza labda mwanamke na mwanaume labda akicheza, kuna mingine inadhalilisha. Kwa mfano michezo mingine uwezo kacheza, lakini kuna mingine inafundisha. Kwa mfano una labda kwa kumsaidia tunasema labda kwenye kudhalilisha iko hivi. Unapitiliza kwenye michezo ile ya asili. Na sasa siku hizi tunaongeza manjonjo ambayo sio asili yetu. Naweza kawa ngoma fulani inachezwa hivi, lakini inafika mahali sasa mtu anapitiliza. Yaani inafika mahali mpaka hata wale watazamaji
wanaona wanaona wasawi mbona mbona vipi tena kweli kwa kweli ndio hicho tu sisi tunaiga vitu vingine ambavyo vinazidi tamaduni zetu kwanza mingi leo sawa kwa hiyo michezo inatokana na maisha jinsi ambayo tunaishi tunaishi kiasi kama mtu hakika anamuona mama anapika mtoto wa kiume anamuona baba anaenda shambani anaenda kazini naye ana feel kuact kama anapofanya wazazi wao. Sasa tukija hapa mtu wa kiume kucheza katika michezo ya kike, pale mtu wa kiume pale anavyojifeel kubeba mtoto naye anasema mimi mama namnyonyesha mwanangu. Sasa kitu kama hicho ukimwangalia yule mtoto afu wa kiume unakuwa picha unaoivuta pale. Mtoto anakuwa nani? Kabisa ana feel kabisa kwa mama yeye. Kitu ambacho akiendani naye yeye. Bene hizo michezo kama hiyo ndio unaweza mtoto ukampokea kidogo. Arudi katika mistari. Kwanza wewe mzazi mwenyewe ukiona anapenda sana watoto wa kike, kafika umri fulani bado anapenda watoto wa kike, unaona nguo zake bado zinaanza kubadilika, unaona wewe mzazi mwenyewe unatakiwa uhisi kitu fulani, kwa sababu utakaposema kwamba labda ndio choice yake, kumbe ndio anafanya nini? Anaridhika. Kwa hiyo mtoto wa kike ana nafasi kubwa kubeba na michezo ya mtoto wa kiume. Lakini mtoto wa kiume kidogo lazima ufuatilie. Wazazi wa sasa hivi hawaruhusu sana ile michezo ya zamani. Yaani michezo kulikuwa na nguti, si ulede, si uko nini, kombolela, si nini. Sasa hivi kwani unachezea wapi kwa mfano kama hapa Dar es Salaam kombolela mpaka mkusanyike mwanze kucheza michezo hiyo? Kagongwa na ndogo ndogo. Haipo. Sasa tujiulize kwa dunia ambayo tunaishi sasa hivi. Mabadiliko ya teknolojia, mabadiliko ya kila kitu. Ni sahihi kwa kuendelea kutenga kwamba hii ni michezo ya mtoto wa kike na hii ni michezo ya watoto wa kiume, ama kuacha kwamba ukiona mtoto anacheza tu michezo ya kiume ukamwacha, wa kike tu ukamwacha? Tunalifikiriaje hili katika mazingira sasa hivi? Nadhani sio vizuri kutenganisha ile michezo, kwa sababu mtoto atajifunza kulingana na jinsi anavyovutwa yeye. Lakini muda wote tunao, kwa sababu hatukai na watoto sasa hivi. Tunaondoka asubuhi, tunarudi usiku. Watoto wanakuja kwa nyakati zao, tunakutana nao katika muda mfupi sana. Kwa hiyo wao wana muda kuchagua kwamba nicheze vipi, nifuate fani gani, unaona? Kwa sababu ile michezo kwa jumla ni kwamba inawajenga. Inawajenga ili kusudi kuweza kuandaa katika maisha ambayo yanakuja baadaye. Mimi nimeishi na binti mmoja alikuwa nimemsomesha. Sasa baadaye alipokuwa sekondari ilikuwa ni VETA. Alikwenda wakati ule wa kuchagua kazi za kufanya. Nikatarajia kwamba atachagua labda kushona au vipi, lakini akachagua mambo ya welding. Sasa baada ya kumaliza kufanya welding, lakini baadaye kutana anacheza mpira vizuri sana. Amekuwa mchezaji mkubwa sana mpaka baadaye amesafiri amekwenda Tanji. Tuangalie Ulaya ilivyo. Unaona eh? Na watoto wa kike wako kwenye soka, wako kwenye kuigizaji mzuri, wako kwenye fani tofauti. Na wanafanya hivyo kwa sababu ya namna wa vizazi vya vidogo vinaenda. Uwezi kuniambia mimi kwamba nitakwenda kuchukua labda tabia za sehemu nyingine, za kabila lingine, kama mimi sijazionyesha mimi nyumbani kwangu. Sasa kuna umuhimu sasa wa kutenganisha hiyo michezo. Ukutenganisha haiwezekani. Haiwezekani kutenganisha kwa sababu gani? Kama utatenganisha sasa zisikae pamoja wakati huko tunakoelekea tutakaa pamoja, nini maana yake? Sasa unakuta mwanamke ni fundi rangi. Yes. Ana au ni mambo ya architecture, mchoraji na nini. Uchoraji sana haichagui sehemu yote, lakini unakuta yani zile kazi za kiume unakuta mwanamke anazifanya. Yaani mazingira mimi nakubali kwamba yani michezo mimi bado nakubana mheshimiwa kwamba unajua kutenganisha michezo kati ya mtoto wa kike na kiume. Haina maana sana. Kuna vitu fulani unakuta anavichukua mtu anakanavyo baadaye vitamsaidia kutokana na mazingira hiyo alikuwa nayo. Kumbe hata hii michezo ilikuwa kila michezo inayo faida. Kama ile kibaba na mama inaenda inafundisha mtu kuwa na kukaa kwenye ndoa. Baadaye inakuwa ndoa watu wanakula mchele ya kibaba. Na mwanamke atakuwa anajua kupika kwa sababu kaanzia kibaba na mama. Baba na mama. Okay. Na kibaba na mama kwenda kazini kwenda shambani. Sasa ndio anaenda. Anakuwa ana experience toka yuko mdogo. Anafanya hivyo vipi? Mpenzi mtazamaji wa Minibuzz, karibu kwenye njia mpya ya kushiriki moja kwa moja katika mada zetu kupitia swali la wiki kwa njia ya SMS, ambapo swali letu la wiki hili linahoji, je, utaruhusu mtoto wako wa kiume kuchezea mdoli? Tuma jibu lako kwa kuandika ndio au hapana kwenda namba 0789 844
0784 narudia namba 0789844484 na utatozwa gharama za kawaida kabisa. Na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa kabla ya kufika saa 6 usiku na matokeo utayapata hapa hapa kwenye minibuzz wiki ijayo. Nitarudia swali. Je, utaruhusu mtoto wako wa kiume kuchezea mdoli? Tuma jibu lako kwa kuandika ndio au hapana kwenda namba 0789844484. Narudia kwa mara nyingine. Tuma kwenda namba 0789844484.